بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، رسمامة كتك آية يشريني سورة الذاريات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون وفي الأرض آيات للموقنين أي هي من زمونغو أن تتلاك سيسي waumini tutafakar kuhusu haya yaliyotuzunguka katika ardhi yetu. Wa fil ardh, katika ardhi ayatun, ziko ishara chungu zima. Kadiri ya utakavyohesabu ayat, hutoweza kuzihesabu hata pasenti moja au nusu ya pasenti ya vitu vilivyokuwepo. Wakusanya maulamaa wa kila aina katika field zao, waelezi watakaweza kueleza, hajafika popote, hajakusanya kitu. Fil ardhi ayat lilmuqinin, almuqinun wale wenye yaqini pia, almuqinun alladhina arifu Allah qadra, wale wamemjua Mwenyezi Mungu kudra yake na uwezo wake. الذين آمنوا بالله ورسوله إيمانا صحيحا قالوا لهم مؤمنين من زمونك نمتم ياك إيماني لك صحيح هم الموقنون إيمان ياو هين دوا كبسا هل في السلطوشة ثم لم يرتابوا أو جاتي أشاكا حتى لحظة كتك ما يشاهوا حتى دقيقة كتك ما يشاهوا هاجتي أشاكا أبدا لم يرتابوا في قدرته كتك قدراك نوزواك وصدق رسوله نقول لهم كما كان بسيما فسببه قل كل من عند الله فسبب قلنا نتو كسيما كنا توقع من زمونكم وإذا في الأرض آيات للموقنين لكتك أرض آيات للي تنقو زيما وكين لكتك معادن ماديني إلو كيف تنيا أرض ذهب ناتشوما ناشابا نا بتروليوم بترولي إلو كيف تنيا بتروليوم برودكت زورتي بموجة نا مجيسي نا مامبو تنقو زيما na ukitizama ama lava inoripuka kila mara katika milima mbalimbali inapotokea volcano eruption, unapoona ile lava inapomwagika, molten lava inapomiminika, ikaumiza umiza kila kilichokuwa karibu na mdomo wa jabali. Ayat, ayat chungu zima, kila aina na rangi na shepu ya vitu ambavyo walivyoviumba Mwenyezi Mungu umetokea katika ardhi, chini ya ardhi, wa fauka ardhi, miti na mimea iliyokaukiana na inomea vizuri, majabali na milima na mawe na mabonde. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ameumba vitu mbalimbali. Wa min al-ardhi ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه نبصوما قتك سورة الفاطر ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابي بسود نبيا نسمع قتك مليما إمو مستاري ميوبي نمستاري ميكوندو نهرانجي مالنبالي نسكي سيمو زاكينا كولي شاينا مجبالي هوكو yako mengi ya rangi mbali mbali utaona, subhanallah. Na hii aya inapoisoma katika sura Fatir ya 27 unaweza kuona kwamba vitu hivi Mwenyezi Mungu ameviumba na vipo katika ulimwengu mukhtalifu alwanu ya wagharabibu sud, na miusi sana yalipiga rangi ya weusi majabali, subhanallah. Wa minan nasi waddawab, na watu na aina wanyama, wanaotambaa, walanami na wanyama huwa, mukhtalifu alwanu, wenye rangi mbalimbali kadhalika. Naam, ndio hivyo basi. Innama yakhsha Allaha min ibadihi
alulama, hakika wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu katika yake, wale wanapopata ilmu wakajua utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Inna Allah azizun ghafur. Huyo hao ndio aina wanaitwa hao almuqinun, hao watu ambao walikuwa na yaqini kabisa. Ukitizama katika bahari maji yalikuwepo, maji ya chumvi, na katika mito maji matamu, na lulu inapatikana na marjani katika bahari, mnatoa takhrijuna hilyatan talbasunaha, mapambo ambayo mnavaa yote yanatoka baharini, na lahman tariyan, fresh meat napata kutokana na sehemu mbalimbali za bahari na mito. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ameumba vitu vyote hivi, iwe ni ayat na dalili kwa kila anayoamini akawa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Kadhalika katika dalili zilizokuwepo katika ardhi, ukitizama mawe yalikuwepo ya kila aina na rangi mbalimbali, constituents zake na elements mbalimbali, na wanyama na ndege na wadudu na microbes, virus na wanyama wa kila aina, viumbe vya kila aina. Subhanallah, wala idadi yake haiwezi kujulikana. Haya yote dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu vingi sana, na ayat nyingi sana alivyoviumba, hewa, vitu vyenye kuonekana visivyoonekana. Wa fil ardhi ayat lilmuqinin, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, pia zimo alama za kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Wa fi anfusikum, dalil ya kuonesha qudratullah na ayatullah, ishara za utukufu wake na uwezo wake katika nafsi zenu binadamu. Wa fi anfusikum, afala tubsirun, hamuoni? Hamuoni kwa macho? Hamuoni kwa darubini zenu, kwa zana zenu mnazotumia katika uchunguzi? Hamuoni kwa akili zenu? Subhanallah, tubsiruna albasar walbasira, kuona kwa macho na kuona kwa moyo, dalili ya kuonesha Mwenyezi Mungu ametumia neno dogo tu, fi anfusikum, na katika nafsi zenu. Afala tubsirun, anjoje eleze binadamu vipi hali alipo? Subhanallah, fi anfusikum. Kwa maana kule kasema kwanza, kwa kupeleka mbali kwanza, asema sanurihim ayatina fil afaq, ulimwengu wote uliokuwa nje yake binadamu, halafu kaingia, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao tutaonesha. Kila anayepinga tutamuonesha sisi, ikiwa haijabainika mpaka hivi sasa maumbile yote yaliokuwepo kwake hajaona akaamini. Sanurihim, na hii ni challenge Mwenyezi Mungu ameiweka mpaka kiyama saa. Ina maana kwamba watazidi kugundua kila siku, na wataona Qur'ani imetaja mambo chungu zima ambayo wanayogundua sasa kila siku. Vitu vingapi ambayo wanagundua, wanaambiwa Qur'ani imeshasema karne ya saba nyuma. Karne ya saba leo miaka 1400 na imeshasema Qur'ani, wanagundua leo. Na wengi wanaslimu wakiona haki. Na wengine bado wako katika nini? Katika kupinga kwao na kukataa. Wa fi anfusikum afala tubsirun, unapoisoma fi anfusikum hujui wazi wapi. Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim, tumemuumba binadamu katika umbile lilokuwa zuri kabisa. Na hakuna binadamu yote atakayekubali kubadilishwa akawa kiumbe kingine ghairi yake. Atamsifu simba, je, unataka kuwa kama simba? Atakwambia ah. Atamsifu tembo kwa ukubwa wake, na kama utaka kwa tembo anakwambia ah. Atamsifu kila aina mnyama, lakini mwambaje uwe kama yule? Anakwambia ah. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana challenge, laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim, katika umbile lilokuwa zuri kabisa. Lakini jeuri zake, kwa sababu kapewa akili bora kuliko mnyama yote mwingine, kuliko kiumbe chochote mwingine, binadamu huyu anatajabbar na kutakabbar na majivuno na maringo na kudhulumu na kufanya waasi na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilhali anaambiwa ya ayuhal insan ma gharraka, kitu gani kinachokufanya uwe na ghurur? Bi rabbika alkarim, mola wako aliyekuwa mkarimu, alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalaka,
akakuumba akakutengeneza vizuri akakufanya akakupamba akakutengeneza katika mfumo uliokuwa mzuri kabisa. Fi ayi surati ma sha'a rakabak, kwa picha yote, kwa mfumo wote ule unataka yeye akakujalia uwe mzuri kabisa. Na binadamu yuko jeuri, anaambiwa jitizame asili yake nani, binadamu ametoka wapi. Binadamu huyu akijitizama asili yake alikuwa ni min nutfa khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faakbara. Nutfa, ajizame. Kwa hivyo ukitizama tokea tone liyochanganyika maji ya mwanamume na mwanamke, hala ta'ala linsana hinu min adahri lam yakun shay madhkura inna khalaqna linsana min nutfatin amshaj, tumemumba binadamu kutokana na maji ya kuchanganyika ya mwanamke na mwanamume, nabtalihi fajaalnahu samian basira ila akhir ayat. Kwa hivyo tokea udhaifu huu akafanywa mwenye nguvu na mwenye akili na mwenye kugundua mambo na kwenye kuvumbua na kupanga plani kubwa kubwa, binadamu huyu ametoka wapi? Ajitizame, tazama na gani Mwenyezi Mungu alivyomkuza akampa na kumkirimu na kumpa akili aliyokuwa nayo. Leo ukitazama marahil, stages of development katika embryo ya mama mtu, tokea mtoto anapoanza kuwa binadamu mpaka anapotoka katika ulimwengu huu, miujiza mingapi inapita, stages ngapi ya miezi tisa anokaa ndani ya tumbo la mamake binadamu huyo. Hiyo pekee yake ni miujiza mikubwa. Marahil khalq al-insan ni mambo ya ajabu. Alafu ajitizame binadamu namna alivyoumbwa, afi anfusikum, zamini binadamu Mwenyezi Mungu amemjalia ana mambo makubwa makubwa. Ajitizame tokea nywele wake mpaka nyayo, atizame macho yake, atizame pua yake, atizame mdomo, atizame masikio yake, atizame shingo, atizame uti wa mgongo wake namna gani, joints zake za kila aina zenye kuzunguka duara, zenye kuzunguka kwenda mbele na nyuma tu basi, zenye kuzunguka mzima. Kama mfano leo binadamu akaambua ungu unaweza kupeleka mbele nyuma kulia kushoto ukauzungusha, leo mguu ukaambua je unataka ufanye na fupa lilokuwa juu hapa kwenye kwenye pelvic ni gari juu ya paja huku linazunguka zaidi kuliko goti au kuliko mkono, mkono unakwenda direction moja tu, au na huku kwenye juu ya bega karibu na bega unazunguka duara, ukiambua joint hii tulete huku na hii tulete huku, utasema da utaweza kufanya mambo yako ile story. Kila fupa na movement zake, subhanallah, Mwenyezi Mungu amejalia joints hizi kwa hikma kubwa. Binadamu kwa maumbile ya aliumba, subhanallah, unaona utukufu wake. Rabbun alimun hakimun, mwenye kudra kufanya kila jambo. Akitizama adhalati zake, mishipa yake ya nguvu, akitizama miendo yake anokwenda, uwezo wake wa kufikiri, akili, nyoyo zao, binadamu akitizama na kuhifadhi mambo mangapi, hayote kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kumuumba. Wa fi anfusikum afala tubsirun, hamuoni nyewe wenyewe utukufu wa Mwenyezi Mungu? Binadamu akaweza kufanya kuunda mambo mbalimbali, kuunda mameli na madege, kuunda magari, kuunda vitu ambavyo matreni, vitu ajabu ajabu vyenye kuruka kwenda katika hewa na kumshinda yule ndege aliyopewa uwezo wa kuruka, na kuweza kuunda vitu vya kwenda chini ya bahari, masubmarine, kuliko samaki wanapokwenda. Na subhanallah, binadamu ukimwacha, ukiacha hapo akili, ukija katika mechanism ya vitu mbalimbali vya mwili wake, akitizama miujiza blood circulation, namna gani damu inavyozunguka, akitizama digestive system yake, mashine zake za kusaga chakula, akitizama respiratory system, namna gani anavuta pumzi, atizame organ, moyo uko hali gani, ini iko hali gani, figo, matumbo, intestine, stomach, tumbo lake, subhanallah,
vitu vyote hivi ni miujiza, na kila moja ina kazi yake, na mishipa ya hisia huwezi kuhesabu idadi yake. Idadi yake kama unavyoona idadi ya ma galaxies na heavenly bodies doko juu. Ukitazama katika cosmology, ukiingia ukitazama ukubwa, vastness of universe, ukubwa wake na miujiza na vitu vilivyokuwa ndani, kadhalika hata binadamu hii size hii unamuona ya mita unusu, mita 70, mita 80, lakini ndani ya mwili wake mna mambo ya ajabu ajabu. Mambo ya ajabu ajabu. Nervous system yake, yani respiratory system, digestive system, blood circulatory system, system zote zake alizokuwa nazo, kila kitu ni ajabu. Kwa hivyo unapokuja katika kauli wa fi anfusikum afala tubsirun, kama utataka kueleza binadamu alivyo, wakusanya hata madaktari milioni na kila mmoja aeleze sifa za binadamu alivyo, namna gani ni miujiza kwa mizungu kumba binadamu, basi vitatungwa mavitabu hapa mamilioni kwa mamilioni ya vitabu, na bado hajaeleza hasa mambo ya hikma chungu zima mingine. Kuna mambo unafanya wewe kwa irada yako, kwa kutaka wewe, na mengine Mzungu kaja kujalia wewe, bali anakuendesha yeye. Wewe umelala una habari, chakula kinasagika, moyo unapiga, na mengi mengine, na mengine kwa irada yako. Unataka kusukuma mkono kupiga kitu, unataka kudaka kitu, unataka kwa irada. Kwa hiyo kuna vitu conditioned and unconditioned reflex action inayotokea katika binadamu, vingine haujamwachia binadamu mwenyewe afanye, ila Mzungu amuendeshe. Na moja katika hikma kubwa anaambia, tazama wewe binadamu unaweza kuishi mpaka miaka 90, miaka 80, miaka 100. Unategemea nini? Kijimoyo kipande cha nyama hata kilo moja fiki. Hivyo kweli wewe umeweka nini yako, matumaini yako yote katika moyo unaopiga huko? Jeuri zako na yote hayo, moyo ukisimama poku mkwisha wewe, huna maisha duniani. Na anafanya na ufanya binadamu. Wa fi anfusikum afala tubsirun, hamoni? Miujiza juu ya miujiza. Kwa hivyo binadamu huyo anataka afikirie namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba, akaona miujiza, kudra ya Mwenyezi Mungu ambayo inastahili kunyenyekea na kumsujudia na kutekeleza maamrisho yake na kufanya ibada kwa ajili ya kumridhisha Mola wako ambaye alikupa umbile lako, akakupa imani, moyo wa kuweza kumjua aliyekuumba na kukupa riziki na kila unachokihitaji katika maisha yako unaoishi duniani. Katika nafsi zenu yatosha dalili ya kuonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Binadamu anakula na anakunywa, na ukitizama mechanism ya digestive system, anakunywa maji, anakula chakula. Maji yale kama yatakaa tumboni mwake, basi ni hatari kwake, lazima yatolewe. Anatoa kwa njia ya maji, na chakula kile kisichotakikana kinatoka kwa njia ni choo kikubwa. Hayo basi mambo si hayo. Ajabu ni kwamba mtoto mchanga ndo kwanza ananyonya, ananyonya, anatia mdomoni kwa tundu moja, naye pia hajala chakula chochote. Maziwa yale yanatoka maji na yanatoka choo kikubwa. Hayo pia ni ajabu. Mtoto mdogo maji anakunywa maziwa tu, hali chote bado, na vipi anapata choo kikubwa? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Na mtoto anahitaji protini kwanza, kukazanisha miguu yake, kukazanisha mafupa yake na makalsiamu na nini yote ambayo anapata katika maziwa. Na Mzungu amejalia maziwa anayapata kwa mama mtu. Yale maziwa anayopata hayataki kuwekwa katika friji wala kuwekwa wapi, yanalindwa na microbes, yanalindwa kila kitu. Temperature yake vile ambayo inahitajika hasa kwa mtoto mchanga, akihitajia tu. Na mtoto anapotoka tu anajua vipi wa kunyonya maziwa. Ukimpa leo chupa na mrija ya soda hapo, hakunywa, hajui kunywa kufyonza. Huku anajua kufyonza maziwa, lakini huku mpaka miezi mingapi inapita mtoto? Hata ile inapokuja sudfa mara moja, kumbe unavuta hivi, tena hapo ndo wajinyea, kila mara nataka soda tena. Lakini binadamu, subhanallah, hata ujua kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu amemuumba kwa hikma kubwa, na kila kitu amemuumba binadamu kisha akampa hidayah yake. Ameumba kiumbe ikisha thuma hatada, kisha akamuongoza, akamuongoza kila mnyama namna gani pa kutafuta riziki yake, namna gani pa kujiepusha na hatari yoyote. Na subhanallah,
Mwenyezi Mungu kakujalia wewe unaishi katika ardhi, kakujalia samaki anaishi baharini. Uona kama unafikiri huyu samaki ana nyumba, analala wapi, ana kio baridi, akitaka kupumzika analala nyakati gani, anapumzika anaamka wakati gani? La, subhanallah, kila kitu Mwenyezi Mungu ameumba kwa mfumo wake, katika system yake ambayo alimuumbia, naye ni tofauti kabisa na kiumbe kingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika maumbile yake natosha kuonesha kwamba yeye ndio pekee anastahiki kuabudiwa. Wa fil ardi ayatun lilmuqinin wa fi anfusikum afala tubsirun wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun. Wa fis samai, na katika mbingu, rizqukum, riziki zenu, wa ma tu'adun, na yale mlioahidiwa. Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun, na mbinguni, kwenye mbingu. Wakasema wafisamai rizqukum, na kwenye mbingu rizqu zenu zinakuja, yani kutokana na sahab, mawingu yanayoteremsha mvua. Mvua hii mkapata riziki yenu, mkapata mimea kuota na mkapata chakula. Naam, kwa hivyo wengine wakasema inaweza kuwa hivyo, lakini hasa fisama fauka saba samawati, katika kitabu maknun, kitabu kilichoandikwa fauka samawati saba, maknunan anil khalaiq, imefichwa kabisa, viumbe hawajui. Mwenyezi Mungu katika kitabu hicho, alladhi sutira fihi min alazal, imeandikwa maandishi yake kutoka na wakati usiokuwa na mwanzo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba maqadir alkhalaiq qabla khalqi samawati wal ardi bi 50,000 sana. Mwenyezi Mungu ameandika maqadir, kakadiria kila kitu, alkhalaiq, viumbe vyote vyote, kabla khalqi samawati wal ardi, sio kabla kuumbwa viumbe, kabla kuumbwa hata mbingu na ardhi, kwa miaka mingapi? 50,000 sana. Subhanallah, kabla 50,000 sana. Naam, na wafi samai rizqukum wama tu'adun, tafsiri ya ujumla inachukuliwa kwamba riziki yenu imeshaandikwa kwa ufupi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, imekadiriwa tokea binadamu anapopuliziwa roho, na kama hadithi za Mtume zinavyoeleza, inapofika baada ya miezi minne, halafu anapopuliziwa, anakuja malaika, anashuka na kumpulizia roho na kumwandikia masiri yake, kila kitu chake, riziki yake, umri wake, ikiwa kana shaqiyun au saidi, ikiwa mtu mwema mwovu kwenda motoni, au saidi mwema kwenda peponi, kila kitu anaandikiwa, riziki yake, umri wake, amali zake, mtu wa wapi, anakuja duniani tayari. Kwa hivyo toka baada ya kupita miezi minne, kwa mujibu wa hadithi, anapuliziwa roho na malaika, na ndio kwa maana baada ya muda huo ukisikiza tumbo la mama wakati huo anahisi mtoto anaanza kupiga. Na hadithi zipo kadha wa kadha zenye kuelezea hivyo. Kwa hivyo binadamu anakuja duniani na riziki yake imeshaandikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, law kana ahadukum yahrubu min rizqihi, law kana ahadukum yahrub min rizqihi kama yahrubu min almaut, ikiwa mmoja wenu anakimbia riziki yake, haitaki kama anavyokimbia mauti, hataki amfike, la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu almaut, riziki yake itamfika kama mauti itamfika. Subhanallah, sallu ala nabi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law kana ahadukum yahrubu min rizqihi kama yahrubu min almaut, law ingelikuwa mmoja wenu anakimbia riziki yake, haitaki kile kimfuata. Mauti unakimbia, unaona gari linakuja mbio, unaruka upande wa pili, unaona jiwe limerushwa ile mbio, unalikwepa, unakimbia mauti, sio riziki inakuja, sitaki, unaikimbia asubuhi. Lau hata ndio ingelikuwa ndio mtu anakimbia riziki, law kana ahadukum yahrubu min rizqihi, anakimbia riziki yake kama yahrubu min almaut, kama anavyokimbia mauti, hayataki
na njia moja ya kukimbia mauti, ukijiona mgonjwa si maradhi haya kaniua, nikatafute dawa kila pala. Leo ruka pana ndege nenda India, leo kafanya operation ina eneo ya harufu ya mauti. Lakini riski yake kama ndo tuseme anaikimbia, la adrakahu, itamdiriki na kumfuata huko huko riski huo, kama yudrikul maut, kama mauti atakumfikia na riski yake itamfikia kwa sababu kishaandikiwa. Naam. Wa idha qada Allah amran, man dha alladhi yaruddu? Mwenyezi Mungu akishakidhi jambo, nani anaweza kurejesha jambo? Subhanallah. Wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun. Na yale ambayo mnaahidiwa, basi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni. Na ikiwa mtu anajua kwamba riziki yake fi samaa, yani inatoka kwa Mwenyezi Mungu, asihuzunike. Lakini haina maana kwamba siende mbio kutafuta riziki, na ama aende mbio asikae tu akasema mimi mshaandika riziki yangu utaingia hapa hapa. La, ahangaike kutafuta. Naam, atafute katika ardhi, aende mbio, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa akishamwandikia kwamba atapata kazi fulani, afanye kazi fulani. Shekhe mmoja alikuwa anamsikiliza daktari mmoja, hodari daktari, anaitwa Daktari Hassan Muafi, Misri huyo. Anaelezea yeye katika watu waliosoma miaka ya nyuma zamani, akisoma na Shekhe Sharawi pia zamani. Huyu Daktari Hassan Muafi anasema siku tulipokuwa tunasoma shule za serikali zamani, watu wanaoingia wanaongea kwa mahodari tu. Hata siku ya result kutajwa za kuzitajwa, kila mmoja atajwa na maksi zake mbele ya hadhara ya wazee na nani. Basi anatajwa mwanzo, wa pili, wa tatu, sasa mpaka wote watu. Basi mtu wa mwisho sijui anaitwa Mahmud Thais bin, anasema anaitwa wa mwisho, kapata ngapi? Maksi 53. Wazee wametafurika na kwa hamaki, na yule alikuwa kabla yake kamtaja jina mesao, kapata maksi 60. Hao ndio wa mwisho kabisa, watu wawili katika watu 40 wa klasini. Tukenda katika maisha yetu, sisi tumeingia katika medical side, tumesoma madaktari wakubwa. Dr. Hassan ni katika madaktari wakubwa, Hassan Muafi. Hata kama unaingia katika YouTube ukaandika Dr. Hassan Muafi, unapata mambo mengi sana ya tib, ambayo kwa sababu amehudhuria mikutano mingi huko uzunguni Jerumani, wapi na wapi, na ni katika madaktari wanaojulikana sana na ni mwalimu mzuri katika medical Said. Anasema basi hawa watu wawili hawa, anasema baada ya miaka 40 kupita, tumekutana na sahibi yangu kwa kusoma pamoja. E bwana, unajua kwamba leo kuna mkutano, wale watu wote waliotoka pamoja mwaka ule wetu wanakusanyika leo, kuna ile kujuana baada ya miaka chungu zima 40 kupita, hataki utakuja kambela. Nataka kuona watu ambao sijaona miaka mingi nyuma. Anasema tumekwenda tumekaa mara pop pop pop, jambo haya. Gari inakuja, kaeni upande. Gari 500S Mercedes inaingia pale. Anatizama. Mshinte Muafi. Wewe si Mahmud, anambia. Uko wapi wewe? Gari. Huyu ndio mwisho alipata 53%. Ana gari ya 500S. Na yeye ndio mkubwa katika shirika sijui gani ya magari sijui gani. Ana deal na mamillions of dollars. Kukaa kidogo, mara akaja mtu wa pili. Ah. Wewe sio fulani yule aliyepata 60. Yeye yule kaingia katika faida katika mambo pharmacy. Eh, mimi ndio mimi fulani. Mimi leo Muafi ndio kambe. Ambe vipi mshatoka unakula pension sasa, ambe mshapata pesa yako? Ambe mshapata. Jine 60,000 mshapokea. Na wewe mshatoka nini? Akambe mimi mshatoka. Umepata ngapi? $5 million nimepata. Kilo mgongo changu. Wale wawili anasema walikuwa mwisho kabisa katika klasi. Huyu mmoja ana mabilioni anazungumza, na wa pili ana $5 million kinwa mgongo chake tu katika sekta kubwa ya makampuni kubwa world nini ya mama ya nini drugs katika kampuni. Hawa watu wengi ndio sema ofisa mali risku kwa watu adun, ndio anaambia wanafunzi anazungumzia katika university kwamba msifikirie kwamba hiji aliyokuwa hodari hapa akapata maksi nzuri kwamba ndio atakuwa bora katika maisha. Katika wallahi riski Mwenyezi Mungu anatoa pindao mwenyewe ofisa mali rizqukum wa ma tu'adun. Na kisa kimoja cha Asma'i, anasema amepita akakutana na bedwi mmoja. Huyu bedwi anaambia wewe nani? Akambia bani Asma'. Katika anti Asma'i, akambia Asma'i. Asma'i ni katika watu walikuwa mabingwa wakati wa Harun Rashid, katika mashairi na katika ilmu ya lugha. Na
na akaambia, unatoka wapi? Akasema natoka katika nyumba ambayo inazungumzwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Anatoka msikitini, Mwenyezi Mungu ana maneno, na maneno yake yanazungumzwa na binadamu. Akaambia hebu nisomee kidogo. Akamsomea hii sura Wadhariyati mpaka anasema, alufika wafi anfus alufika wafi وفي وفي السماء رزقكم وما توعدون وفي السماء رزقكم وما توعدون مزيم قسم ايو كان بيه قسم ايو كتك كتب شاكي كتو اپنگلاكي كم چينجا پلنگمي قسم انجون سيدي تغاوي نياما ناك پنگلاكي يكا بونجا بونجا كاليزيكا اكيف زاكي رزقي قوم مزيم قوانا توا تيرا نقول يا نيني مي ستاكي انگمي استاكي تتوتا اسما كنت زاكي ناوك وفرائي دي قول في السماء رزقكم وما توعدون اسما mie miaka 30 nasoma Qur'an na aya zinazipitia, sijajua maana fi samai rizqukum, ila huyu bedu ikaja akasikia mara moja, kamchinja ngamia yake anampanda akafanya yote haya. Anasema imepita miaka, imepita muda, siku hiyo akaenda kahiji na Harun Rashid, ndio khalifa wa Islam katika katika al-Abbasin. Harun Rashid kenda naye katika maana sikia ya Asma, ya Asma'i taratibu katika Kaaba, anamwita Asma'i na sasa anageuka nyuma, namuona yule mtu yule bedu yule, namuona hiyo vipi hali yako, ujambo? Akaambia yale maneno ndio yale tu ulionsomea siku ile ya kitabu. Kabla yako vingine nisome tena sura ile ile. Anasema nikamsomea, nikamsomea mpaka alipofika nini, ai wa fi samai rizqukum wa tu'adun. Akasema naam, fi samai rizqukum wa tu'adun, ipo zaidi ndio mwisho. Akaambia ipo. Akasema fa rabbi samai wal ard innahu la haqqun mithla ma annakum tanthiqun. Kwa kiapo kingine cha tatu katika sura hii, fa wa rabbi samai wal ardh, na hapa kwa Mola wa aliyeumba mbingu na ardhi, innahu la haqq, riziki yake kila mtu alipata, mista ma annakum tantikun, kama mnavyozungumza. Akasema man aghdhab al jalil, nani aliyemghadhibisha Allah mpaka ikabidi hata aape Mungu, wakati akisema tu kila mmoja lazima asadiki. Lam yasaddiq lam yasaddiqu hata yahlif, mpaka Mwenyezi Mungu aape ndio amsadiki. Anasema anatoka huyo na huko anasikitika, vipi binadamu anaweza kumpinga Mwenyezi Mungu? Na huko anasoma fa rabbi samai wal ardhi innahu lahaq mithla ma annakum tantiqun. Asema pale pale ikatoka roho yake, ikafariki huyu bedwi. Kisa hichi kimetolewa riwaya na watu na vitabu vingi sana. Kwa hiyo basi tupate kujua kwamba riziki Mwenyezi Mungu akimwandikia mja lazima imfike tu, hata akikimbia itamjia. Wafi samai رزقكم وما توعدون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.